Yamate mokoro wa sekenyoro kia botoli ya bunge ya kitutu chache South County ya Kisi nigego sabonde wensi oleno wancho kuya no moebo wancha. Wanyale kwa waweso kia liwa konye yamate mokubweni ya umuanobo. Nigo Kevin Waro oyole omoro kiwa. Wase Kevin Waro omoro kiwa wikira siigia ikomi. Wanyale kwa kagutoro mchando buwenda wikira koganiliwa kumanua. Kole nde nigo kubwatika na monobo lemiru wa sinkeyo. Nibo ya bodirego ikira niya obobweni obwom. Mwalike ito Eric Maube. Nigago tumanyibono obuno kwa gani nkororo kwa kukonya nkeyo. Nase kenyoro kia botori kegutoka imebunge ya kitutu chache South County ya Kisi. Asiamate ya mwana Kelvin Waro we miaka 15 nebereho yuasa ya kigetamba wele omorwaire. Kulinde kubatika nubole mwerebora asinka ya botara nyora obobweni obogane irie. Nimetoka shule we. Tulikuwa tumefunga tamuani. Nikaanza kusikia kichwa ikiniuma. Sasa mimi nilikuwa najua ni kawaida kichwa kuuma mtu unakunywa nini tembe na kwa vizuri. Nikakunywa tembe haikuwa inafanya kazi. Hapo ndio ikaendelea kuniuma hivyo. Nikanunua tena tembe zingine nikakunywa ikufanya kazi. Kurengana nere ni ganyore kanitino mchanda senda haya sabete kako manwe gintubono kia mwiriri koba isika seka kime tinye tani tatu asaga netibu buwene buwabu angiri kuchikwira nera ama soma haya sekira asige kumi. Ndo wakanichukua nga nini theater. Nikambiwa nilikuwa na shida ya matumbo. Matumbo ilikuwa imeshikana. Tumbo yangu itani ilikuji ikakua wasi. Wakanichukua ilikuwa natuza. Kanchukua akaenda kuniosha. Kaenda kuniosha wameniosha huko mara tatu. Ndio wakaniwekea stoma. Kasema ni sitaweza kuamka kwenda choo wakaniwekea stoma. Kurengana nangi na uburwire bwo mwana oya ni gobwa mwirire gutikara ni birengereriye binge asego ikira bono anyare ko baka goika omwelio. Sina usaidizi yoyote. Ni mimi tu mama. Naendelea kumhudumia bila niko hivi. Huyu sasa wakati kama ni chakula ni sita kitu lakini sasa vile mnaniona na hivi nilikuwa kibarua nipate kitu chioni afanye nini akule. Sasa kunisaidia wanisaidia kama huyu hospitali hata ile hata akona sita ingine hapa hata vitu na wasanga sina ile ya pagi ya kumwekea huko. Sasa ninakatakata vitamba na mwekea na change kila wakati. Kwa masaa una change, kwa masaa una change. Lakini wakati nafanya kazi wakati naenda hospitali ndio nanua kale katu kwa 60 namuwekea alafu ndio ninampeleka. Jeremiah Momanyi no musamariumu yao yoberega kumusiro mwana ya sama soma ogo ikabono oyo obodi aba samaria baya kwa esokia na kumusira bila mbao iko hivi asikii vizuri ni support kuwa shule yeye anasoma shule ya Nyavigena form 2 sasa amekaa huko 55 months lakini matibabu yake sivi aonekani kama wanashughulika sana. Nonyena bo Kevin nigaburiria abantu bonse bari bari no moyo bo wanchukye kumusira ari go chikonyoro bo bwenya iri acho ikirania endoto yaye yokoba umunyagitari. Kwa kifedha na tuko chini tungependa mwanyaneza nisaidia. Anisaidie tu ni nifanyie operation ni kwa vizuri. Kama hospitali huwezi kushughulikia naomba wale sympathizers alafu waangalie waone kama vile ambao watatusaidia huyo kijana atipiwe mahali popote alafu apone arudi shule. Reporter ya Eta TV chini kwa Nkuru kwa Eric Maube.